wekatika matembezi matembezi. Nimepata mchumba, mchumba na chuchu konzi nyuma zilo kama lote, okay? Lipa kibanda. Nimempata demu mpya ila na bongera zigo. Nikideti naye anakwambia ingia ingia na mwili wako. Imekayo imekayo. Nimwamini nani? Nimempata demu mpya ila na bongera zigo. Ukideti naye anakwambia ingia ingia na mwili wako. Ingoma lazima yende ya mungu. Kijana wangu, ni nini hiki unafanya? Unapiga kelele hivi we kati ya elimu na hizo kelele zako unaamini nini? Baba, kati ya elimu na mziki kwangu bora ni mziki, kwa sababu mziki ndio umempeleka mwana FA bungeni baba. Kwa hiyo mimi naamini kupitia mziki ninaofanya, ipo siku nitaimba mziki mzuri nitakwenda bungeni. Naweza okay. Kama makamu wa rais, usiniangalia hivi baba. Unaimba matusi. Umenipata ni mama linabongera zigo. Why? Sasa hivi vijana wanapenda mambo kama hayo. Sasa hivi ukisema tuli ololo lile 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 nakuja. We mchumba mbona utokei mama we? Okay. Ninachotaka nikueleze ni kwamba hii nyumba kwa sasa hivi sio ya kwetu tena. Hii nyumba nimeshaiuza. Nimeshaiuza na malipo yameshafanyika. Yaani baba unauza nyumba kwa sababu ya pombe kukaa baa au unauza nyumba kwa sababu gani? Sasa mimi nenda kukaa wapi sasa? Hapana. Kuna rafiki yangu anaitwa Mizambwa. Alikuwa na matatizo yake huko. Kuna nyumba yake iko mjini. Achana na huko Uswahilini tunakanyaga maji. Ametuuzia gorofa. Yaani ina maana kwamba umeuza nyumba na umenunua nyumba. Yeah. Una akili sana babangu. Unajua mimi nataka nikuone mtu wa ajabu. Unauza nyumba alafu nenda kuishi wapi? Alafu kachana hivyo hivyo nikasema hata baba kakataa mimi kunipa hela kwenda studio, basi inawezekana anauza nyumba mimi nirudi kijijini kwa bibi yangu Nyakilonga, hiyo kitu ambayo mimi nisingeweza baba. Sasa hebu jiandae. Jiandae ili twende nikakukabidhi kule kila kitu funguo nikakupe, alafu maagizo mengine yote nikuachie. Sawa. Sasa kuhusu vitu tunavibeba vipi yani tunaondoka navyo vipi? Kuna kampuni inahusiana na masuala ya kusafirisha mizigo, ndo atakuja hapa kuvifunga na kuvipeleka. Maji zote nitakuachia tukifika kule. Sawa, ila nina shida, nijiandae kitu gani? Naenda hivi hivi. Sikusema kuna watu wanakuja na keli. Utaambia chukua na begi langu la nguo, usija kaliacha. Lakini ndondoke kwanza mimi na wewe tukaliangalia hilo jumba. Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nine mwamini eti hataki niamini, kumbe ana wake anayemwamini. Sijui niwe mpagani ama nifuate dini. Sikupendi. Yaani nakuchukia kiasi ambacho nakuona kama mdudu. Toka nyumbani kwangu. Asante sana. Asante sana MC. Asante ya nini, nimekupa hela? Kacheza unapochezaga jikatae. Sijui niwe mpagani ama nifuate dini. Au maseke, sielewi jamani. Anitende wema niende zangu nionekane fala unilipe kisasi tukakutane kwa Mola. Nadhani nimekutembeza huko juu. Mandhari yote kila kitu nimekuonyesha. Baba nimeona. Na kiukweli kabisa baba angu, wewe uko sawa. Unajua mimi nikajua watu wanaifuga ndevu, wanakuaga hata mengine nini, lakini kwa baba una akili timamu. Umemnunua jumba kubwa, ghorofa. Vyumba vyote nimeviona, vyumba vingi sana baba. Hongera. Sasa ili jambo ni la msingi sana, nataka nikusisitize. Naongea kwa herufi kubwa unielewe. Ghorofa ya pili, kile chumba nilichokuonyesha, ninakazia tena kukusisitiza, huruhusiwi kukifungua kabisa wala kukisogelea. Ndugu yangu Mizambo aliyoniuzia nyumba alinipa historia ya kile chumba.
Mr. Masalia, nadhani umeona mazingira yote ya nyumba yangu, nje, ndani, vyumba vyote. Na nalifanya hili kifamilia, sikutaka kwenda mbali. Nikuuzie ndugu yangu hii nyumba milioni 250 ili niweze kujikwamua kwenye madeni na miradi yangu midogo midogo. Ndugu yangu nimekuelewa. Yaani kwa jinsi ulivyoongea kwa mapana tangia tunapiga story, umenieleza situation nzima, mimi nimekuelewa. Lakini nilikuwa naomba iwapo utaona vyema. Hiyo 250 kwa sasa hivi yaani nitakuwa sina wala haiko kwenye mpango. Ninaomba nikupe milioni 200 kwa sababu bado ile nyumba na kuachia. Lakini ukumbuke mimi na wewe tunaishi kama ndugu. Kuna siku utakuja utaniambia ndugu yangu mambo yako yamekaa vizuri, nipe nyumba. Mimi na wewe ni ndugu. Kwa naomba hiyo milioni 200 uilidhie. Okay, sawa, nimekuelewa na nimeridhia hicho kiasi. Lakini mara tatu nimesema. Vyumba vyote umeona havina funguo. Nikakwambia funguo zote ziko jikoni. Lakini nimemaliza na wewe hapa, lakini funguo zipo hapa kwenye mlango. Kwa niaba nifunge mbele yako hiki chumba, si kilikuwa changu, nilimpangisha kijana mmoja anatokea Kasulu Kigoma huko. Tulishi vizuri tu, ila alifariki kwenye mambo ya muziki. Wakamzika, wakakaa kikao Kasulu. Na yeye tulivyokuwa tunaishi, tulishi kama mtu na kijanangu. Aliniambia ikitokea sipo, ikitokea nimefariki, ikitokea nimepotea, ndugu zangu watakuja kile chumba changu, asiingie mtu wa aina yoyote tofauti na damu yake. Na chumba chake alichokuwa anazungumzia ni hichi hapa. Na funguo zake ziko hapo. Ni mwanamuziki na vyombo vyake vya muziki viko humu. Akikuhusu, akinihusu. Wacha ndugu zake waje wachukue mali zao, then watakabidhi funguo kwako. Ndugu yangu nakuelewa. Tumekaa kazini muda mrefu. Najua ukiongea hivyo unamaanisha nini. Yaani unasisitiza mimi ni kuahidi kwamba maelekezo yako nimeelewa na maneno yako hayana shida. Kuhusu hili nitafuta taratibu na kijana wangu, nitamuelekeza atafuta maelekezo. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa. Basi hapo mimi nashukuru sana Masalia. Nashukuru sana. We. Kwa hiyo utakuniambia kile chumba kilikuwa ni studio? Jaman alikuwa ni producer mkubwa sana. Na kile chumba unapokiona vitu vyake vyote vinavyohusiana na masuala ya studio viko mle ndani. Alipofariki nadhani ndugu zake taarifa wamepata. Kwa maelekezo nilionayo kutoka kwa Mizamu kwamba iwapo ndugu zake watakuja, atakuja nao ili waje wachukue vile vifaa. Kwa kijana wangu na kuomba kabisa usikisogelee kile chumba. Sawa. Labda nikwambie kitu kimoja mzee wangu. Mimi nakuheshimu pia na kusikiliza sana kwenye jambo la msingi ukiniambia. Yeah. Siwezi hata mara moja kufungua kile chumba ambacho wewe umenikataza nisifungue. Sifungui babangu. Ondoa shaka kwenye hilo. Kwa vitu tu vya kukuelekeza vya nyumbani na imani unafuata vizuri sana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja na kuaga. Mimi naelekea Mwanza kikazi. Lakini hapa nyumbani kuna kijana atakuja hapa. Anaitwa Kisofa. Ni kijana mwadilifu sana. Yeye kwa ajili ya kusafisha mazingira na humu ndani kufanya usafi. Kwa maana hiyo humu ndani mtakuwa watu wawili. Na mimi nikirudi tutakuwa watatu. Lakini nataka tu nikuambie kitu kimoja, unaiona hii funguo? Pale jikoni kuna chumba ambacho kinafunguo za nyumba nzima. Hii funguo ndio inafungua pale. Ile gari pale nje funguo uko pale. Sawa sawa, kile chumba nilichokuonyesha. Kwa nakuomba kijana wangu zingatia. Kile chumba usifanyeje? Alisifungue. Wewe ukitaka kuimba hizo ndomboro zako, imbia pale sebleni, zunguka jumba zima ili la kwako. Basi sawa baba, mimi nimekuelewa na sitaweza kukaidi kauli yako. Nitaifuata kama ulivyonielekeza. Okay. Kwa dakika 25 tu zimebaki na wai ndege. Sawa sawa. Ubaki na amani, fuata maelekezo niliyokupatia.
hapo kuja kwanza ncheke. Eti studio ipo, alafu nisifungue wewe. Unajua mziki ninapoupenda mimi? Mimi ndo mwana mziki. Waite baria. Acheche. Ngoja nikaangalie. Kwanza jikoni, funguo ya kule. Then najigongea mibiti. Sitaki kuamini MC amekupiga tena. Ndio kanipiga. Tena kanifukuza. Kaniambia nisirudi tena pale kwake. Na kaniambia endapo nikirudi atanipiga mpaka aniue. Anitende wema niende zangu nionekane Farao nilipe kisasi tukakutane kwa Mola. Ni mwamini nani? Ndugu yangu Butua, kweli nimeamini Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Unajua bwana, baada ya kuhangaika kwa kipindi kirefu sana, hatimaye leo hii nimepata kazi. Ya, na hapa unavyoniona nimetoka kuripoti kazini na wamenipa kitengo kikubwa tu pale ofisini. Kwa namshukuru sana Mungu kwa hilo. Huyo ndo Mungu, Mungu mkubwa sana. Lakini ndugu yangu, mimi nikushauri kitu kimoja ambacho kikubwa sana. Sasa hivi kwenye hizi harakati za kutafuta maisha, ukiondoa njia ya Mungu, kuna njia nyingine ambayo watu wengi wanaifanya, hata mimi mwenyewe naifanya. Kwa sababu ujui nani anakuangalia kwa mazuri, ujui nani anakuangalia kwa mabaya. Kwa hiyo kuna namna nyingine inabidi ufanye, ndugu yangu, utafute mtaalamu akusafishe, ili hata kama kadri unavyoendelea bosi anavyoendelea kukuona, azidi kukuona wewe katika nafasi ya kuwa wewe ni mtu mzuri na uendelee kufanya mazuri katika kazi yako. Kwa mimi ni ushauri wangu. Butua, unajua sikuwahi kufikiria kwamba unaweza ukanipa mawazo kama haya. Yaani mimi binafsi naamwamini Mungu pekee, Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Yaani huyo ndio Mungu ninayemwamini. Sasa unavoniambia habari za mtaalam kidogo, kama unaniingiza kwenye ushirikina, na mimi hayo maswala siamini kabisa. Yaani naamini tu kwa uwezo wa Mungu naweza, lakini sio kwa kupitia ushirikina, ndugu yangu. Yaani hata mimi namwamini sana Mungu. Sana. Lakini ili ujue kama kuna kulogwa, kuna watu wenye husda, ni jambo linapokutokea. Usijue alija kutokea jambo lolote ambalo unaweza ukasema kwamba kitu ambacho nakizungumza mimi ukanielewa. Lakini nakwambia kwa sababu hata mimi nafanya. Unaona pale studio ni kwangu pale. Kwenye harakati zangu za muziki. Ukutaki kama kibarua barua kimekaa kinaninginia hivi. Kile kina maana kubwa kile. Hakina maana karibu mgeni kile. Kile kina maana kubwa sana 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 pale. Natoka kiwepo kile pale. Kuna mambo yangu mengi yanafunguka, mengi mengi. Madili ndio madogo madogo, sijawa mkubwa kiivo, lakini yanafunguka na yanapanuka. Mimi sasa hivi na namba ya Keni na namba ya Fadhili Chunchu, wote ninao. Na ni watu ambao wananiuliza maswali, "Oya, eh, nataka nifanye hivi hapa, nigonge hivi, namuelekeza fanya hivi iliwe hivi." Kwa hiyo sasa huyo mtaalamu mimi nampata vipi? Hilo jepesi. Mimi sio nimekupa ushauri. Manake nina nia njema na wewe, nitakuelekeza. Kuna haja ya kumpigia producer Fadhili Chunchu. Eti usifungue studio kule. Usifungue. Wakili zenyewe zicharibikiwa mimi muda mrefu. Hapa nilipo nikiangalia akili yangu naelekea kwa Taila. Usifungue. Ani bwana tawa singeniambia, ani bwana angekuwa wanasiri, tuwenye angekana siri zao, kwe baba na kwe mshikaji wake, alimuzia nyumba. Itana naambia, na mwapenda mziki, Chunchu na usika, eti Chunchu, shazo ya kumita Chunchu na yule, Butua, producer Butua. Alakini wanafana na ye na Chunchu pana. Na ukata ukitaka kibidi nitakupeleka. Ninaweza ukitaka subiri chama.
Eh, chumvi nyingi. Ah, chunchu, chunchang. Finanda classic. Ah, nakutania tu bwana butu wao. Oh, napenda ukasirika mtu umefanana naye bwana wewe sura kama chunchu hiyo. Sasa sikia. Baba yangu amenunua nyumba mtaa wa Zimbo. Kuna nyumba moja kubwa sana ghorofa jeupe. Alafu amenifungulia na home studio. Nasemaje? Mwambie dogo Elisha, mwambie yule pale kiuza fanani, mwambie Kapaso, wote tunakuja kurekodi bure. Eh, studio yao. Yeah. Aya, ya visingeli tu Bongo Flava Star. Nataka visingeli vitupu. Eh, sasa waambie kwamba watakuja kurekodi huko. Wala kingine ni kwamba niko nataka wewe uje huku nyumbani. Nitakutumia hela hapo ya nauli, ya bodaboda, utakuja mpaka hapa home hapa mtaazibu wewe. Ah, mta hiyo naijua, napajua. Ah, sawa sawa. Cha kukifanya ni kwamba nakutumia sasa hivi hapa, alafu uje tuje tufanye ngoma moja it song. Na ngoma inaitwa Zigo hiyo. Ah. Fresh wetu manauli mimi nakuja. Ah, ina noma, ina noma. Chap chie wetu kituma nauli tu mimi nakuja. Haya. Hapa nitumie chap. Simona madili yanavyofunguka mwanangu. Hapa hapa tunaongea madili lishafunguka. Sasa wewe nipe simu yako. Kwa sababu ni deal la hela ndugu yangu. Mimi na wewe mimi nitakusaidia kwa vyovyote vile. Vyovyote vile nakusaidia kwa sababu wewe ni mwanangu. Ukitaka tuende wote sawa, ukitaka kwenda mwenyewe namba hii hapa. Wewe utaangalia uzuri uko wapi. Tunaenda wote ama unaenda mwenyewe, vyovyote vile. Ah, butua. Hey. Unajua ndugu yangu bwana akufai kwa ziki ndiye rafiki. Mimi nashukuru sana kwa mawazo yako. Japokuwa kidogo yamenipa ukakasi, lakini naona yana mantiki kidogo. Sana. Shukrani sana ndugu yangu. Si nimeita DJ Side. Ah, lakini DJ Side na yule bwana sasa hivi ana kipindi yule kwenye redio yule. Unaweza kumleta hapa, alafu watu wanataka kuja, mambo yanakuwa mengi. Ukimwambia mimi nataka nirekodi. Oh, nenda kwenye kipindi Jumaa na Jumamosi nitakuwa niko busy. Ah. Huyu. Bwana ni mwita huyu. Chunchu. Eti chunchu butua. Ah, sasa nifanye mazoezi kabisa. Mazoezi. Ah. We katika matembezi matembezi. Nimepata alimu mpya. Kuna naikosa mistari yenyewe. Okay, nimempata demu mpya ila na bongela Zigo. Ukideti naye anakwambia ingia na mwili wako. Ukimpata demu mpya basi baki na yeye mapenzi mama wo. Ubiti anagonga nani wakati studio tumeambiwa kuna mtu na funguo nayo mimi. Nimempata demu mpya ila na bongela Zigo. Una producer nini huyu? Umu yuko. Hello. Produce. Wewe Mgonga biti. Una kimi. Sikuna mtu anagonga biti, mtu na kimi jamani. Okay, ngoja. Nimempata demu mpya ila na bongela Zigo. Wewe mbona mna biti? Nishanganya mwenyewe mimi na akili zao. Na mwingine ujue una mizuka kufanya ngoma kali kurekodi. Akili zinakuja kama biti na bongo akumbia kuna biti. Kujichanganya. Hey, mtu anapiga? Ushafika? Hey. Hey. Ah, producer. Ya, niambie ndugu yangu. Bwana mimi nimeifuatisha ramani yako vizuri. Vizuri tu. Ushafika eh? Sasa unaliona gorofa jeupe sio? Ndio. Hapo mtua. Nimekutana na gorofa hapa. Afu kwa pembeni kuna kama kibango sio imeandika tuition nasa sio ni na nini.
hilo bango la Christian. Ingia mpaka ndani moja kwa moja. Kuna mlango utaona kuingia tu moja kwa moja na shida. Awe naye mwenye si utoke nje ninge mimi ndani tena. Mimi niko juu gorofa ya 3 kwa hiyo mpaka nishuke nitakuwa nimetumia muda mrefu sana. Kwa hiyo wewe pita hapo mimi mpaka nikifika hapo nikufungulie ninge ndani mpaka nikufuate nje bwana. Sawa. Ah, poa. Shit. Deal done. Mpaka baba akirudi na ngoma 7. Yes ana kai kimoja. Mimi kila siku ngoma mpya. Niamini kumbe ana wake anayemwamini sijui niwe mpagani ama nifuate dini au maseke sielewi jamani anitende wema niende zangu nionekane follow nilipe kisasi tukakutane kwa Mola nimwamini nani nimwamini nani nimwamini nani nimwamini nani.